vile ardhi ilivyopotea na vile tulivyonyang'anywa ardhi, kisha baadaye tuliomba maombi na tukaamini na tukaona vile Yesu alifanya ili atuponye ardhi, na tukaamini tumepokea ardhi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka niongee jinsi ambavyo mtu atakavyokaa ili ya kwamba asinajisi ardhi yake ifike mahali kwa kukataa. Niliwaambia ardhi ikikukataa, number one itakumeza, number two inaweza kutapika, number three inaweza kupiga makofi, na number four unaweza kung'olewa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ardhi imekukataa, haya mambo manne yanaweza kutukia. Na watu wengi haya mambo manne ndio imewakalia. Tulikuwa tukiongea na Pastor Maniki jana, tulikuwa tumeenda usiku Machakos na tukapita kule, tulikuwa kule tuliokokea kwa hiyo kijiji, tulipita tu, nikamwambia nataka tupite uone vile kumedevelop. Na tukaingia kijiji, hiyo kijiji tulikuwa tunakaa kama ng'ombe kwa sababu ya matope. Sasa hata leo mimi siogopangi matope, hata kama nimevaa kiatu gani bado mahali kuna matope nitatoboa. Siogopangi matope, maana nilikulia kwa matope. But tukaingia kwa hiyo kijiji, tukapasua mpaka mwisho, tukaangalia mahali tulikuwa tukihubiria, tukaona vile kumejengwa, tukaona vile kuna lami. Alafu nikaambia pasta, na ujue hatuna chochote huku. Nikamwambia hii ardhi ilitukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukapita mahali alikuwa na kanyumba, alikuwa na kanyumba kadogo kama cotton, kama karatasi ya nailo. Kanyumba kake akiombea chini, nilikuwa naombea kwa kitanda. Tulikuwa tunapiga magoti, mmoja kwa mchanga na mwingine kwa kitanda juu. Hapo tukapita, tukapata ya kwamba hiyo kalani kalikuwa kake akauza, sasa kameinuliwa nyumba ya ghorofa. Akasema gai twate iliyo nuru, yani tulitupa unono. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia watu huwa wanatemwa na ardhi, na hii ilitutema. Sasa mahali mtu wako, hakikisha kwamba hautang'olewa hapa kanjeru ama kahuo upelekwe kwingine. Na mimi najua hata wewe umetoka mahali ukija hapa, na this is not a fancy place to be. Umekuwa maeneo mengine, na ni makosa kukataliwa na ardhi. Kwa hivyo nataka nizungumzie jinsi unavyoweza kukaa mpaka kanjero ikukubali. Haleluya, haleluya. Mpaka kanjero iku embrace, iseme wewe nikae permanently, iseme inua nyumba. Kwa sababu kama utanajisi ardhi itakukataa, kama utaipaka uchafu itakukataa. Huwa naambia mtu, mahali unafanyianga biashara usiwahi fanyia dhambi. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unafanyanga kazi, mahali unapatanga mshahara yako, never ever try to do anything in that place. Kwa nini naambianga mtu hivyo? Kwa sababu mahali pale ukishafanya dhambi, mahali pale kila kitu kinajua umefanya dhambi na kinakuona ukifanya dhambi. Halafu kinakasirika kwa sababu tayari umekipaka uchafu. Kwa hivyo kinakutema. Unaweza temwa na kitu uko nayo. Pesa zinaweza kukataa, gari inaweza kukataa, nyumba inaweza kukataa, ardhi itakukataa kwa sababu ya uchafu unaotokana na dhambi. Dhambi inaweza kukung'oa utoke kwa biashara kabisa.
So, nataka kuzungumzia vile unavyoweza kulinda na kutunza ardhi yako, mahali Mungu amekupea, mahali Mungu amekupeleka, kwa ile biashara Mungu amekuingiza, kwa hiyo kazi ambayo amekupeleka, anataka upanduke. Maana Biblia inasema it is from one degree of glory to another. Ni kutoka kwa heshima moja hadi kwa nyingine. Lakini unapata kwamba biashara ulianza na 40,000. Sasa iko 16,000 ikiteremuka. Kwa sababu kuna dhambi umefanya kwa hiyo biashara. Hallelujah. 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 Niliwaambia dhambi sio kingo peke yake inaleta, lakini dhambi inaleta delay, inachelewesha mtu asiingie kwa hatima yake. Dhambi itafanya uchelewe. Yawezekana Mungu anataka uwe na nyumba ati 24 ama uwe na gari ati 28, lakini kwa sababu ya dhambi na Mungu amekusudia utapata gari na ni lazima utapata, utaipata ati 58, because sin inasababisha mtu acheleweshwe. Lazima tuishughulikie dhambi. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu jinsi ya kujilinda. Na kama unataka maisha yako yawe mazuri, ni lazima uepuke kila aina ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na duka. Na duka yangu nilikuwa ninafunga. Naenda fellowship. Naenda crusade. Lakini duka yangu nikifungua, watu walikuwa wanapanga laini. Kama ni leo, watu wangesema huyu mtu ako na majini. Lakini kuna vile nilijifundisha, kuna mambo nilisoma kwa maandiko ambayo hairuhusu mfanyi biashara afanye mambo mengine. Kitu kama kupima sukari na kuipunguza kidogo. Biashara itakukataa. Badala ya kupima 1 kg sugar, unaweka 1 kg, alafu na chota kengine kadogo unaweka kando. Out of 1 kg. Bible inasema unjust balance is an abomination before the Lord. Ama unjust scale, yani ile ratili usipoipima ikiwa kamilifu, kama utaipima ikiwa imetoshea, hiyo kitu ni chukizo. Kwa hivyo biashara yako utaipaka mavi na faida kidogo kidogo, na mwishowe ile nyumba itakukataa, hiyo biashara itakukataa na utaitoka ndani yake. So kuna kitu mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa napima sukari mingi kuliko ya kawaida. Hallelujah. Amen. Hey. Hallelujah. Naye Mungu alihakikisha gunia yangu ya kilo 50 ingine ilikuwa inaleta 68 kg. Nikiipima. Kwa hivyo already niko na profit ya kilo 18. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unjust balance. Unjust scale. Hiyo ratili ikiwa haijatoshea. Na watu wengi wanafikiria wakifanya biashara watafaulu kwa kuibia customer. Siku moja nilienda pale, nilikuwa naenda Gikomba kununua sukari. Romi. Nikafika pale Kamukunji hapo hivyo. Kando ya country bus nikakuta watu wanauza trouser. Eh, hey, nikaona ni smart. Nikaangalia nikachagua moja 300 nikapeana. Nifungiwe, nikafungiwa, nikapewa niende. Nilipoenda kupika nyumbani nikakuta ni matambara. Yaani longi walibaki nayo, wakanipatia kitambaa imekatwa hivi hivi aki. Na najua ina receipt. Nilikuwa kama great man. Wakati nilifika kwa nyumba, pesa imeenda na nimepewa mavitambaa. Hawezi tuona hata leather. There is no way unaweza kwa biashara if that is the case. So ukitaka biashara ikukubali,
lazima utaavoid dhambi hata ya kuibia customers. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Now nataka kuongea mambo ya utakatifu na tujue utakatifu uko wapi na utautunza ama utaulinda uko wapi. Ni maeneo gani yale matakatifu? Ni vitu gani vile ambazo ni takatifu? Na kitu kinakuwa kitakatifu kwa nini? Saidi mumeleta sadaka. Hiyo sadaka yako ni safi. Haleluya. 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 Hiyo sadaka yako ni takatifu. Na inatakatwa na nini? Ama inatakatwa na maombi ya pastor? Halo? Halo? Lazima tujue utakatifu utaanza wapi ili hii kanisa nguvu za Mungu zitembee. Ili hii kanisa uwezo wa Mungu ufanye kazi. Nani anafaa kuwa mtakatifu? Ni mahali hapa. Twende huko tuzini, tuibe, tunyang'anye, tuvinyilie, tuue. Alafu sasa tukuje tuimbe, maana hapa ni patakatifu. Na Mungu apokee sadaka zetu, kwa sababu tuko kanisani. Nataka tuelewe kitu kile uko nacho kwa nyumba, kitanda itakukubali aje? Kuna watu wamekataliwa na kitanda, hata wakienda kitandani hawana amani, hawawezi kulala. Kitanda inakudunga dunga, inakuuma uma, inakukataa. Eh? Unazunguka na macho, unaenda huko, unaenda huko masaa ine. Kitanda imekukataa. Utafanya urafiki aje na kitanda? Maana Biblia inasema wale Mungu anawapenda na wapeanga usingizi. Tanda wewe usingizi yako ilienda wapi? Ama ulinyang'anywa pia? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukataliwa na kitanda yako. Kuna watu wanakataliwa na viti, ananunua lakini hawezi kukalia. Mimi huwa napenda kukaa kwa viti. Kwa nyumba utaniona nikizunguka viti, ufikiria mimi ni wazimu. Naangalianga kama kuna kimoja kinanikataa. Nikikalia ile, nakakaa kidogo na pia nakalia hii na nalia hiyo, na hama hapo na kuja hapa pengine. Nataka kujua kama hivi viti vinanikubali ama imenikataa. Ukiona mtu anaingia kwa nyumba anaenda bedroom kulala straight away, amekataliwa. Mumekosana na kiti. Mumekosana na sufuria. Mumekosana na sahani. Sahani imesema sitawahi wekwa nyama. Forever. Wewe unasema ni kubaya, hakuna pesa. Kumbe ni sahani imekataa. Kumbe ni sufuria imekataa kupika. Kumbe ni jiko imekataa kuwekelewa kitu fulani. Hii mambo ya kukosana na vitu nimejaribu kuwafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kuwa tunakubalika kila mahali. Now, hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Hesabu. Hapo ndipo nitaanza 35. Hesabu, Numbers 35:33. Anasema nini? Anasema hivi, hamtaingia unajisi inchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia inchi unajisi, wala hapana sandaka itoshayo kwa ajili ya inchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Bwana Yesu apewe sifa.
Jameni, anasema mjihadhari, msije mkainajisi ile nchi mnayokaa kwa njia ya kumwaga damu, kwa sababu hakuna sadaka yeyote itakayoweza kutolewa itakase ile ardhi ambayo mmenajisi, isipokuwa wewe uliye najisi ardhi ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumwaga damu ni mbaya. Kuwa ni mbaya. Kuwa kwa njia yoyote ni mbaya. Na wakati ule umenajisi ardhi, njia ya kuitakasa ni wewe kuadhibiwa. Njia ya kuitakasa ni wewe kupigwa. So anasema mjihadhari, kwa sababu mkinajisi ardhi, njia ile mtaweza kukaa kwa hiyo ardhi ni kwa njia ya adhabu, ni kwa njia ya kuuliwa. Na tulisema Mungu ametubariki na nchi, tukae juu yake, sio tukae chini yake. Haleluya. Haleluya. Hatujaumbwa na tukapewa ardhi tukae chini, hapana, tukae juu. Na ndiposa nikawaambia miaka ya mtu ni 120. Ukiwa juu. Na nikawaambia habari ya miaka 70 wajaneni nayo. Miaka 70 ni ya mtu ambaye amekashirikiwa na Mungu. Hivyo ni mtu anatembea katika dhambi. Maana ukisoma haya maandiko yanayozungumzia miaka 70, inasema miaka ya mtu inaisha haraka kwa sababu amekashirikiwa na Bwana. Lakini wakati ule mimi nimepokea Yesu, hasira imeondoka, haiko juu yangu tena. Kwa hivyo mimi sikufi haraka wala sitarajii kufa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na nikawaambia ya kwamba Yesu alitakasa ardhi kwa damu yake. Kwa sababu njia ya kuondoa uchafu kwa ardhi ni damu. Na kitabu ya Waebrania ikasema bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hallelujah. Amen. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. Kama hutapokea damu ya Yesu, hakuna siku ambayo wewe mwenyewe utawaipata msamaha. Kama hutaamini katika damu Yesu alimwaga kwa msalaba, kama hutakubaliana na kazi Yesu alifanya kwa msalaba, hata ukikaa kanisani hautawahi pokea msamaha. Hata ukiimba, hata ukiruka, hata ukifanya nini, hata ukijengea Mungu kanisa, watu waabudia ndani, bila kuamini katika kifo cha Yesu na kufufuka kwake, bila kuamini katika nguvu zilizomtoa chini ya kaburi, kama hautaamini hautawahi pokea msamaha. Haleluya. Haleluya. Msamaha wa dhambi unapatikana tu mahali damu imemwagika. Na hapa tuko na wauaji wengi hapa, watu ambao saa hii ardhi inawakataa. Biblia inasema never hate your brother from your heart. Katika agano la kale, usiwahi chukia ndugu yako kutoka kwa moyo wako. Hapa kuna watu wanachukia watu wengine kutoka kwa mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na waraka wa Yohana ikasema whoever who hates his brother is a murderer. Kwa hivyo ardhi itakukataa kwa sababu ya kuchukia mtu.
itakukataa kwa sababu ya kuchukia mtu. Chunga moyo wako. Never hate anyone. Kwa sababu ukisha mwaga damu ya mtu, hata wewe yako itamwagwa. Haleluya. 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 Ukisha mwaga damu ya mtu kwa sababu ya kumchukia kwa moyo wako, yani huyo mtu alikufanya kitendo mpaka umeshindwa na kusahau, ukimwona unakasirika, you are a murderer in the house of God. Na ndipo the Bible ikasema, Baba nisamehe kama vile ninavyowasamehe wale wanaonikosea. Bila kusamehea watu wengine hautawahi samehewa. Na ukiona Yesu amesema watu wasamehewe, ni kwa sababu anajua kukasirikia mtu, kuchukia mtu kutoka kwa moyo, hiyo ni kisu ya kuua mtu. Na Yohana Yakobo akasema, jitakaseni mikono yenu na mumkaribie Bwana naye atawapokea. Akisema tutakate ama tuoshe mikono yetu, anamaanisha tuondoe hiyo kitu ya kuchukiana. Haleluya. Maana bila hiyo, bila damu hakuna msamaha. Na mimi sijui unachukia wangapi. Sijui walikufanya nini. Lakini Yesu alisema 7 times 70. 480 times. Siku moja samehea. That's the way our God is. Lakini ujue ile dhambi unafanya itakudhuru wewe na idhuru watu wengine. Tulisema Kaini aliambiwa dhambi iko mlangoni inakutamani. Dhambi imesimama kwa mlango na inakutamani, lakini unaweza kuishinda. Na ni lazima tuonyeshe dhambi hata sisi tuitaki. Kwa sababu ile dhambi unayofanya ina affect watoto wako. Ayubu akasema, angalia juu mbinguni. Angalia yule Mungu ambaye tunaabudu, anakaa juu ya hapo unaona. Akauliza, je, ukifanya dhambi